Jurani, yes. Naje mtu wangu. Uko fit? Niko poa. Ah, Vero. Hmm? Drop pesa kwa vitu yote. Ango silete extra na je pesa nimejua mbali sana. Neighbor. Yes. Ah, Jurani, Dan. Yeah. Tumu kwa duka leo ukampatia pesa yote. Ah, not me. Can't risk. Vero. Unajua usinisumbue akili, mimi nitakupasua kichwa. Umetoa wapi pesa? By the way, babes. Nakuona na idea ya kumoja kuna wa plot na lori ya mchanga. Such that tukinunua mchanga wakati tunajenga akulipishi transportation. Wewe unaongelea mambo ya plot, mchanga, sivi nini nini. Unaona vile nakaki. Ikiwa pesa ya kuenda saluni peke yake huwezi niache. Kazi ni kufuga tu hapa marasi na kama mama. Tutakuwa na share stroking kwa nyumba. Hey. Vero. Mchanga. Vero. Sana. Kwa vipi pesa nilikupea nchi yako? Umweke. Wewe ungekuja tu nipa. Sasa wewe wawili ulikuwa unakwambia. Sasa mambo ya ndoa. Wacha hayo michanga na. Unaona sasa kwa future uko na mambo plans kama. Very kwa bi pesa. Hey! Vero, my 1000. Elfu moja yangu. Hey, oi, oi, oi. My 1000. Wait. Mimi hii. Nitajua. Uliweka bi pesa Vero. Uliweka kwa. Alafu iko wapi? 1000 Vero, 1000. Hey, umejaribu. 1000. Now. Sasa, juu umepoteza 1000 yangu na umefurahi tu hata utafuti, umekatua hapo umefurahi. My 1000. Sindio? Hata utafuti utakula viboko tano. Kila kiboko 200 shillings. Na unbargainable. Bring your hand. Oh, chamba tu kabisa ndio tu pesa. Umpeleka pesa yangu. This is child abuse. Child abuse vitu gani? Eh? Yeah, child abuse. Bring your hand. I want to go to the court. Take me to the court. Run, run, run. Take me to the court. Bring your hand. I'm so wicked. Yeah, so wicked. Oh yeah, neighbors. I'm so wicked. I'm so wicked. I'm so wicked. Everybody, I'm so wicked. Bring your hand. Son Goku, usiniambie pole. Piga wewe. Mwambie na pole. Get in. Get in. Wewe ndio uko na kijana kipe mtoto pesa ya sana. Ah. What do you know sometimes? We want the what do sometimes niko na mpe pesa yangu ya nini? Eh, tazama mbona jao mdoli huko. Hey, wewe tumeshikilia tu kutoka huko. My 1000. Elfu moja. Tena elfu moja ndio fanya mchapo. Nipatie kwa huko na. Nipatie. Saizi. Allah magasia. Tokafa. Vero, angali huko vile kuko Messi. So panga panga hizo vitu at least. Ah, hii bomu na kati Messi. Panga panga vitu at least. My money, pesa yangu. Umekula yote? Hapana. Mbakisha ngapi? 500. Tekele hapa. Na kuchapa viboko tano. Ni kuchapa moja inaenda na 100. He, Vero, unataka kupiga mkono. Wewe unaleta ule imewa.